Il y a des mots différenciés entre moi et PDC. Namru ya kamru zoro ngobili tafauti yo do bahna nzonje sartawi abi hatra he pdc abo di parti me ya kweli lola ya mrinda mrujana na mzee wa hatu mwabida liswali alias mamadu ngarele wao kayetsi nyangu wa komor ngo jojo jipoze masuala shanga bonongo longo oko jusqu'à l'heure mi amine parti ya hatu ngo jojo shamrua rohe chakabatsiara ngamba wa wendo wala kabatsimu joshia harume parti ya hatu amengure ngombawa ya bali etiketi ya parti kangwendo haruma zinsabu hozanzo zifanywa zino ngwelewa naam yabu ngewonisawo ifasiri ya parti cheizuna kanzana behindi wala wanadamu wa roha she parti ngenshiu wali ungasi ngarombo mwezi mungu ye parti heju example huyono juzi wa kaforum Paris ya utsanganya zembawa za uwa na waipedesi walu Faransa ujweshati aliabu ngarjo urudiri vote biro national ne biro regional au kaya amfikire manda ya he biro national ne regional ihisa ya bongi la dhimu tseina rudi rifanye ripange biro inwa jina ili wanruwa wane zemvuzi lona ipedesi mfrari mwanama Zitoumbi abosira usesu ala iyo garija yusa haitwa shahura mananga rjo kana abi wa UPDC ti abi waziri ulio leo abi wa UPDC jana hakaha behwa na UPDC kia kana ende governor so ala hamandi yo rjo jo juzisa esha tsongeza emwana nyanyi yarenga decision hamanda ila eske banumtanga badzima eske bala ila ya hewa eche ehe ema udurenda harumaze voti udoka uhima haruma bavundali bon izuna kanza nabi banunga bo keso kumruzi semu nyilo ah okay amondo nabi uka keso mandio ila dimu muse abi shatsu du ite nani hambi uka ya banu ye muwa ipdc pora mwa midali swali olewa naam abi yet ye mruwa ipdc wanro ko urandazi shaka jakaru mu biro IPDC ngolewa yabo pisko jakaru mu biro IPDC decisionment dio ke jajujore ngwa abi haji decide hende par des raisons ko skartolo az raison ngolewa hende hangari azadi shaizo na kanzanambe ke risheura hana mapesa izo na kanzanambe ikayo ya una abijana yeshe uya kanisho ukatakanda biho governor ukataka directeur des impôts panu haba ndani njambaka jano mio ministre sata kutumusha kangi mwishi wale hizo ndizo nishana hambi mafara okay maraba menji ngarjo kabla rejenda rwe masuala ya hafilisha opposition wa Komori leo ngariba kishio mbavi manale urundu shwabari par sa Zitoumbi porte parole wa he UPDC ngamwa mjio mbavi harumanyi nyima milito wa he party ikao ngarjo ka UPDC muwahayo Mamadou na Mamadou wende ulo vamana wa he front commun élargi hafanya discours au déclaration nyumeni banu huja ya ukana kwa nahenda haruma ze vote share ndo angalia haruma wana wa he UPDC na Zitoumbi wa mbokartu hena ngabo razido ambangarendao ibaba nu rujo lewaje mwana ah banu haina mru okay ngene fikire ya he okay olewa nyam wala e kau uzalwa ni mbaba mzima nganyi wana mazolo ni mbaba mzima yabu keto ni saka nchori ngaze fikira za mbaba pia ngabu kuhile waka mbaba haramba nongo na rizishie ngabu kuhile waka rizishie sisi rishi ya ukaya ye parti mguwa jailia mwana marazidai uzambanro kwa katu angaje parti mgujangaje ye huishe ye uzamba ye uzamba ono vrema ye urumu na umewahe haba katu angaje parti paskwe ye parti yode nzima uko kutuisha mizingamanyo
ukawanungwa enda wandukwa tuhenda. Waira zida mzima, hamba hajuhanza, ya hunde wandu wenda rumaza eleksyon. Shaka jamba departu wa IPDC. Yabu ifasili yabu IPDC wakubali kakwa tuhenda. Okay. Ngamjibiwa haila namne kaunde majawabu ya jao mananga we, ngawe ngayo strict. Shando ukana basa ngari mkome yao ni mbabi. Ni wandu mlio harumwe opposition. Jana usiku tifanya mpango mina razida, hamtumboleza neshaya. Dawa. Na nyiwanyanya mwamba ukana kartu henda haruma eze voti. Na yeye daina baundu ya wananyamu wajua wohanami, wamba nguendao. Shesi zikitisha weja razida ndo ukaya, badika oliokana mwambu mshanjidira, maana oliokana ramenga rando ratowe Azali Assoumani, shaa wa umavumbu wao, ni razida, ni jihamanda ayo amba rende, ani mungo na mabaha oliokane mwane na wala, gamjiwa na wananyi. Eba zenungo zinu, kena utungeza maudu, wala mwanona uwa hundanzia wabira waendelea uji. Wanu haina mnugi ni ambiso yae. Naam. Sedadir, yonde na mnajeleza, yonde na mnawelewa, haina mnugi ya apele, ya one, esike maelezo yao, yo, ya kansi hau kaja kansi. Mm-hmm. Mime mana na mfumbu wa banda wa muzisa. Shanja jomvumbu. Naam. Yoni handani. Wala leo tindo handani wandu wako uja ukaruma kungumanyo wasaya wabaka umwendo unu karna ujwa hudunga singa dungo mwadumu rajina. Kuraiya ukawala hari ngwa uharuma linyi njema. Saizu nakanzana abese kwa. Ngamu amini. Rangezi parole za hangu. Naam. Ngamu amini. Kamimi nuwana ma, nuwaze wa hatu. Wenje kangwa vumbu wa uwanru wawo, ya wapozo wa kesi ungejo uzi isaya, na bala kuja vote, ani kuja pozi ya bubu, kesi yon, mm-hmm. Ikaka reponde, me generalma, yeshaya shi utusomboza yenzi, ya Azali Assoumani. Ya Azali Assoumani, itona uso, itona lingo. Ngo nobaha nurarema abaha. Ngo lewa edunambe. Sha, yo wajojo interpreta helio yo ni masulaha ya hao wondo mono hao esko yo strategi nwa jina po d'interrogation sha izo na kanza nambi ranguba la hata leo si uha bangari wanao neezi Azali Assoumani deina wanamwari wahe nasibanu na paske lalunga bondongo ya ankidi kwa ina mademge la dhimwa chupozi eka leo wabongo ndo harumaya eleksi osha kuna uhunra. Nungu ndo wafanya. Chweze bwane swa uje. Chweze wa mwagu enda wa hundre. No. Na mjo unika example. Naam. Mduni mjo mvumbu wabanu. Mm-hmm. Paske de mhu wangu. Mm-hmm. Si wele wana. Me politiki manga saruma divergence. Naam. De mhu wangu. Metro mzimba. Mm-hmm. Mihana mbia ukaya. Ikaze forso kazi ya tsanganyiha. Ratsanganyele sina wongo. Nguwa ele woko kwa na uhundra. Shange la dhimwende puro ampeshe Azali. Yuhu anambia yu. Ngolewa hii this. Ya munga buwasaya wambawu. Ngolewa hizo na mzunambi. Halafu hizo na kanza nambi hindi. Wanu ngamu amini. Uka msu amini uka ya riju alisambwa na rangu juzi. Hata habaha. Ikebanu riju hanza zembwa na zinu. Ike kari hundu faida ya hazu. Okay. Si riju hanza faida hazu. Mekoma. Paswe yo kiru uhundu faida, wanedamu areme koti. Shaya uhundu wabangu uhundu faida, wanruwa utesheya. Idangali wanruwa enjua rumenzi ya zala baha, hanota batabu wanu. Iyo, ifasiri yabu, wumru uteshelwa. Ngolewa, nabamu enti inu, nuka jutataza nongo. Enti inu, isufidori yenga waruwa korungu haraka, shuwa nji korungu anrabu. Naam. Golo hadis alafuni hambie si jusqu'à preuve de contraire rambakar na wenda wala tiro kakar na wenda ngarjo hi marizie ze voti izori zanda manama Zitoumbi Yesu ala ino fikiro kana wa Komori haina mrunge na hamunio maudu desembre ye hija waone reaction far ya opposition amashelon siku mwenye baraka wakaufanye coalition da wona ze parti zile wafanye ze parti besezi la mfuka ri wambengo enda harumaze voti mwenye baraka harongwa ya buhamba ukana wanama sisi ngasibanume kirabanga rinyongo wao henda beti salama na to Azali wananyasi wamba ukanango endo wazungu sokule wale hasa limani wa jensujini wa jetsanda mjini wa sebeti salama wamtowe
Cha ngari milite o haruma rongo nzima ngamwe zonelewa. Namnaje njoka hampeshe mru ya tsikera isi na singa ryo ukana democratiquement eziko utsongeza mru hatolo haruma rwa manda zinu voti na candidature. Nyenye mwa bakamtsubeha. Inga mjuka humto waje e baba nuho kweli kamna ubeha kandida unga ryo jayo ma udurone e bam postule candidature yabo maranya ngarjo na mapo mtrahisa. Zenanzoni hambi rangu, bojuo wanru rimilite ensemble. Ikawo onu wanru rimilite ensemble. Waka mruhajabi hakandidature, habo mruhu kakawati mruhu mzandrabu wa mazitumbi. Okay. Yodo waha namzona abi. Okay. Shatike handanreje hii, zi paroli za mwenye baraka. Yee mwamba mwanzo beti salama, ishi pruve ukange aliansi hindi. Wasinye mkataba juzi. Dawu. Dahina wanaanya. Ina do. Partizi njiza kayabu. Lu. Panwe kalewo kushia. Kalewo nga una parti. Na une mrumshe. Ne mwana yuti parti. Yondi handani. Kanga una parti. Na une mwana ne mrumshe yuti parti. Mulewa. Iyo. Iyo hamba association tujua ya utaha yini. Chango joka na. Sami ya mjo. Okay. Iwan huwe timizize. Naam. Nanzuna be ukaya hindi. Wanu, tizamba mruli zambi havaha. Na iyo mitila wahu zamba. Isha tungemba na inu ya tukai hisa mwenye baraka. Namnaje. Très bien. Pasko haka utahu huu wajosi. Ujo huu wajosi. Ono, haka utahu huu wajosi. Bora yamba yeye. Yeye ndiye mhuu wa opposition. Iyo ndiyo waka huitaha. Chati ukangu waka utaha. Azali ya juzi makana sente mwa mchendeza hata leo mwambe ukana bora. Balo ila sente. Sente ni pa egal a Frankoma. Okay. Yodi handani. Okay. Ngolo hadisi. Mm. Walangi la dhimu wambe. Parumisha mwenye baraka hambange haruma ya Frankoma. Si. Kwa ni hamba furi ya pa. Eka ito kahenda unruze voti mfano. Kamuna udunge mwana nyanyi mwa mwenye baraka. Na choru mwende ino wamba. Nge prezida. Yabonga milite oje. Chakartu si kartu converge badzi manasina e. Okay. Si la magarjo zia voti wangu mwa mbaruma eleks. Voti wangu wadzima. Ngolo hadis. Amono zia ba. Si wananya wa politiki. Non, soyo ali. Shanyima opoza nyonti. Ba, ye mwambu mwa opoza. Si ngaramba si mwa opoza. He nyinga mwa klaso daraja hindru wangu wa mwini. Namletse populasyo wa klase. Na mrenze populasi wa klase, haukama anu manadamu, yu ujuje wa hizi akti zahe. Panu hainamru, nge namna idaftari ya hejo soma. Olewa? Okay. Ni huambie ukaya, panu hukabu anu wajuka watisaha. Olewa? Igiliri njia harumo, ofeze ifunu. Olewa hadisi? Niramba no? Ngono? Afumi mizu nanzonambi, ikaba lango amba wuma upoza. Ahala mwasahala. Si siri amini ya mbonzi ndaila. Rangu jana, ramba kaba na ufanywa voti. Eskwila ramba karna huu ndaleo ramba karna ufanywa. Kazana ufanywa. Kartina mzinga. Kartina mba inutoka yonzi. Shari zamba. Ngarudili zambe. Ngarujonjo pareni. Warifume. Eka mrengu wa mwende mfungwa ze voti zendele. Abo munga mja hunda shila mwaka uhanda. Ambaje. Haa. Yeye wale wakakartina wana, kartina wana zatu, kurawa. Okay. Okay. Maraba meji mwana mazitumbi wali honde majwabu ya toa. Zitumbi amfikiria ukana wakatirlo nuo kauti mwinjita zila. Sharika hanza leo jerifanye mpango. Iliri wane sembabe hawe heli liyo na ula mbamba ndano parihani hao baina ya hanyu nuwana nyanyi. Ikaonga militeo vajima bai kwa hunu kutukubali ya ukana. Razida mwinyi baraka mzimba na wala. Wala maopoza hamadanyi maanapuru vunga mwono hama watrahise na hunu hamada wongwa onesawe ya ukana. Wala wambari tende shangare ndao e objektifu yatu nzima si nao Azali ya rohebet salam Zitumbi kuti mjeni ye arwi humu tonela majingilo hautiro haruma enzi kwa mwenje nasi haruma blackout ambesenyi wambajini mlo karibu na fumbuni ndo mwonao mwenje wa mapano habu ya kale jwangilo kale sukariha hibu kama haba shaitoano entohole ya oniko ringio shahe na mrungu huzwe heli ya nzao. Na hunu nga mtugodwa hamba ya ukana nga muendao haruma voti. Ye maisha majure mwana mkomori ya enshi oleo.
Nyinyi barnama jimlonio. Manan ruosewelo kane mruwa siyasa imakatianu ye hanze ya jidelave. Ya jitowe zila ntontu ya kanizo. No ya hunda nruwa mshangiri. Ezi jiriyo zihunda wa komorileo ni wanruwa siyasa ma opoza wa hazali. Nga mjozi hamisiba hanundaba. Wanu ngoja leo zambandu. Duwanzo hindi haruma ile kisosina bakarsu henda. Yo, wanu apar la constitution. Ngolewa. Parce que, et quand tu es chez les Anaï, nous sommes partis. Chez Yakoli Azali, qui est la vie, qui est candidat. Étant président de l'Union africaine, qui est la vie, Harumé Chart. Ok. Harumé Chart, il y a une Union africaine. Et quand je me rappelle, je dis bien quand je me rappelle, étant président de l'Union africaine, qui est la vie, qui est la vie, qui est candidat. Haruma nti. Yo kamra sarumu. E kamra sarumu. Afikira parmi les causes za makisal. Okay. Senegal wakauri poste. Afikira ma parmi. Chats kandan reje ichi. Su alama nda yu. Il a vimu uzi se. Enda wa. Da wanu abango enda wu. Hawkari kakulinda. Inam na yensi. Yarema bonti. Koshili yu. Ikaudu anza wangalie, bangabu nungu wa tuhamba. Ikaudu anza angalie, wala matajiri wa kamanu kwa wati. Wana wa kumoru wa kamatajiri. Nguwaono, kwa wati. Nguwaono, nguwaono ndo. Wawawunao, nguwaono wa hindi. Imana izwendi, watulemevuwa huwana wa kumori. Taa. Wanu, insia magui. Golo hadisi. Hunu siura mzungu. Badie provula inu. Nja una haruma komorenfo yaone saka wola marabu yangwa harenge mwana ula utaja kamrema jijuju ngolewa haliberewa ati shamba ri haliberewa nambi ye mwana mroji na mkomori ya eka izo zijojiri ano so you vraiment des hommes ngolewa yabo izo na kanza nambi amreje Yesu ala nambi ukaya ekango shele obwa medi mpango tsuna parufanya banda minawe Samba emoma komori wanungwa jwadu ulana hamkata dipe. Njahambia? Samba. Esko ngoleko kati uja kujaja? Pasko lewo, ika lewo watawasukari. Ika lewo kabati maji. Ika lewo kabati mwenje. Esko abunga nyansi? Yole ula kupura emergency? Masimano? Kabati sukari. Kabati mwenje, no kabati mwa saidilwa, hula sweneleki, kabati mwa ya birale shirika la saidilwa, hamale direktoru lwa baha. Shakana hutolwa, muhambio kana hutolwa. Zabari. Ayi, lwa mdote hamajua, kana hutolwa. Inu. Kula hubiri wenji. Bangaba nungotu helewa. Yensi inu, yo hamba hindi. Vanunga rirumau ni parti goshi. Olewa, ni parti serse inu hamba parti goshi. Golo hadis halafu wao ikayamba mwana serse au mwana serse golo hadis wokanambi mwana serse halafu mimi nanzo nkwambie kwesi njaelewa ze mali za soneleki capital watu mwenje huishia juzi samahani zilo ya bwamba ziranganyi ile argument negligeable mali Ivatsa wa motenge mkinisho ke makatiano ya mudiri wa heri shirika la soneleki ngujundu arumwe daula marekani hamba matolo mali ba hulwa magari manene yo amjojo helewa okay ngolo hadis chatsi mali ya motori kunambia ze motori za haja ngolo hadis yetu de faisabilité et zambizir hundawo waifanya dai no abango harumwe emergence l'hôpital el marufunga ele yao Ye pare ya la morone da fumbu ni kuwa babanu ani wao ile wakanga juka kuna muhatar jarone l'hôpitali zabari le tawuni badivan mru ukonda l'hôpitali wo mru ya hala banisinga si wawade wanu asuja mkomori ngaharu maulutu fuge mwade ema shawirindri Na nyi mjoenda mwato wazali mwamba kamtoenda aruma voti. Mwamba wezi ya inge nda wuna hii. Ndwa wana wakomori wanu. Amwanzo nuhabie nungu. Inde mana baka inti nsi. Inu tinti.
ni unique exemple le précis. Kabati mru ya rumanai ya universita urumonai hamaiburwa alitoa bibu. C'est le helio. Kabati, je dis bien. Harumema président yubira université. Je dois vous en baba wefundi. Voilà. Harumema président wa université. Kabati mru urumonai hamaiburwa alitoa bibu. Amnaje. Enda wale taze defosa. Mima fundi waka wa ya mezimiraru iliwa. Mungo tindi yo. Yewanji ya waliba. Halafu wa mwanzo nukambi ukaya. Ngolewa. Enda wangali. Wana wa kumori. Vye zi wa hunrao. Mapesa tungo utolo aga wahamade mahada moroni. Ngolewa hadisi. Ha? Ya huwa na zioni eza wa hunra. Haraba hadurangi yo 30 mili. Ngolewa. Iyo sirikali renderu wa muhambiyo. Ya sirikali. Amtuwa mnatomina hindi. Ya sirikali sima parandolevu renderu wa mbiya. Watoa ukaendelea ukatimia 4000 francs shenga mina prove ya resu wanakoliva 30000 si wabesha ya serikali resu ya hindi resu ya husi resu ya mwana ya liba 30000 au mahadi ya moroni inunge njawaru mfasola ndawe pario droit d'inscription ya 30000 au mahadi wallahi suhambia ngamina resu kama mzo mjobesha uyafishe ngolai hadisi naam. Na hiyo ribeshe sirikali garlindo ya riposi hao. E ke sirikali kwa jareajise, ba hinga juo watapili harumaze rezo zinu, pasku nga juo wa sampanya ya ministeri de l'edukasyon. Samani? Samia mjo. Nga juo wa sampanya ya ministeri de l'edukasyon, pasku watuwa droa por 40, ay, relimajena manani, 4000 francs. Nga mjo kanga bo resu, haunga bo anruwa liba 30000 francs. Samani mwanama zitu. Yoti ni horaka ya nareje hiyo. Agareje hiyo. Eske ya lazimu ya la umulua. De waziri ya lazimu ya la umulua. De raisi aundo la mudiri ya ihansi wa haruma idara fulani. Ya toshi ndofanya zenongu za lazimu no ya to uhelehe demiso ya hati. Izona kahanza na bihindi. Ekale wende nongu wa mandiso. Wanru wamba ukaka ani ye arete ya tolu ali ministri kartu ilunga. Walewa? Ba hii wanru destituye emrulo ya. Wanru mdestituye. Sharaili waranti nga indao ya msiravedi kabati watundi. Yii nwe sirikali nuka jahana watundi. Shado kaya ya retei tolo. Yenda wawoni sambamiga mina iprovu ya 30000 zaliwa. Droit d'inscription. Walo hadisi. Bon, alafunda jayi nambi hindi. Nambi ukaya karna ujua. Lewo uwana walo universite ya Komoro. Nga wawone zambizi wahunrao. Nga ubushkuzi. Haba hangabo indao. Harinda wano makontraktueli, shema fonksionari, ema kontraktueli nga uwanga. Eske uwa msuwa mauti msuwa, wana wakomori wa nga umabushkuzi, wazia kwa tu, kwa tu reajisi. Eske se mpeyi upa? Pasuko wakati nga mazumu laumu, uwafanyo siyasa, aana mlaumu ya rani ya waye. Eske uwafanyo siyasa, pasuko juzi, sambi hakabo, huwone shi hantarume universite, ikililu hakabo, huwone shi hansi, Yenda, baba haya ngamia. Kaza linde ya inisia universite. Bani inisia sio. Na huidunga ilungu tafauti. Ya jishia. Okay. Hate mafundo lwe kwa bangwa jitwao. Mwaso meso universite yu. Yenda wa uzise. Utina biendini. Yenda wa uzise. Ngojua nga sina seta. Karati fundi afanya resiklaji. Yohubwa universite. Seta kabati fundi afanya resiklaji. Nga sina seta uparusha. Uparusha universite nruwa dono mema direktor. Ma prezida. Yoi henda hu. Yo vote wa alafur rejei ukaikale wu insahanka vuyinu ireme maji sukari ngo una haki haka wajue nsi waliyo yewe maji ya robi maji shamandu kakabati mwenje na alayo hezwa ha mwenje ngwambo ichendesha toka itohea itokiri wafanyo mifuwa mili walomoroni watohiela. Kabuwa ranga reje uwa mnanyuni, wanibadu tahuwa kuingwi. Ujwa kuingwi? Ah, tindi. Tindi. Wanruela, yonde hele Komori ya rebabaha. Komori ya ulomoroni, ndo obligeda tahe kuingwi ya hele, hakuka bati maji. Mi example, juzi tika handa nswaliye, nabu msiri kanda nswaliye, si wamba kabati maji ya rabbi. Ya wato usilamu ujuka uruwa, pasuwa gila dhimu au, shabala usilamu, gajoluta mamu. Wala, usilamu ambe kakuja hundra maji, shabu tumpake kenga weretaji mfano kuja hundra maji, gila dhimu uzungu lele bagulilo. Mwana wabaha, ya baki gajoluta mamu,
Maraba menji mwananyasi Zitoumbi holi hondeze deka mongo miraru warikubalia zisazi kubu babakisha deka nzima wanusu ngardore nge dakika inu riunike eka shen libro de komor nezemba waka usutsanga nyiharifanya hazibadzima ngasina su alarabidu keru huzi salo rilidi waza au wasu ya mzobeshuwa na wakoma orholiho deze dakika razifanya vanu nga wena omrongo kwezi mimi izirongo njuhambi wana komori kavati nongo nziro duniani hamade mwanadamu tsuna meme papa imani dhaifu ebanu wana wa Komori waonozi wa hunrao ngwabaki helini atatsundai nrudi nrenge na bukaya avo na sisi zanongozi hunrao wana nyasi wa Palestine ijoka mingena hakawala maislamu amadasi na bukaya haina mrulo bahanu duambo maislamu walokomori akanga bwatio haina mrulo bahanu pe 100% musulman wakabati maislamu wandwa swali ngabo wandwa swali na rezizo okay d'accord haina mrulo sabahanu si wana wakomori kubaluka si maislamu ngilazimu riombe duwa wana nyaswa Palestine miezi mungu ya wabe ushinzi ya rabbi miezi mungu na wabe ushinzi wana nyaswa Palestine watoe mamujahili ya wanu. Nirudise na mbukaya ya Rabbi. Rivuki shensi inu, uvahanu Azali nuanruwa hewa irema, nyezi mga jahili wanruwanu, waro heha amani, na hili nsinu hivu, kebe nsinu, haina mdaone nsinu enemna ya kaya, nuvahanu ili wabaha, ha? Nungu nukakairi yafe, hakaitsinsi, inungilo shamba. Hakova hanu azali warenge nsinu. Nuba hanu wajawa ire mabaha. Ano, nsinti, inu hamba shamba. Yonde mbarongo njoshida nuhambia mfrari. Maraba menji holiho ndazila dakika warikubalia. Maraba menji wangalizu watukufu makaurilunga ya makatianu. Rishukuri ya holiho. Nwa mjiyo ilimone zila emisyo mbali na mbali rizifanyao. Nga mjiyo uka na zemba wazahatu zinu. Nga zjahia na abudu wala muhamadi. Juzi, mono, hawinji. Uanduwahe sirkali wabirli ya hunu warongowa. Jana, mono, razida, leonga mwanao Zitoumbi. Nga rumbao maudwe kamgo wabende rikaribisho. Wanduwa mwenye baraka nano wasa hafasiri ya ukana. Haina mru, resosete civil, ruanduwa siya. Sasa raha ina mrikao mwanzo ya rongole harumazemba za hatunge bienvenue rushukuria karubu shiria wa weekend njema wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.